Thursday bado tulikuwa tunamtafuta, Friday, Saturday ndio tulimpata ameuawa, amekatwa vibaya, ana uvundo. Na Boas hajawahi kosea mtu yote, ni mtu mzuri sana. Nimeachwa na watoto wanne, mdogo ako na 6 months. Yeye ndio amekuwa anatulisha, tunakunywa. Mimi mwenyewe nilikuwa na yeye personally mahali panaitwa Bypass Garden, tukaongea na yeye, tukacheka na yeye. Whereby alinieleza ya kwamba hana pesa ya chama, ndio maana anataka kufanya hiyo usiku apate pesa ya chama. Nikamwambia mimi naelekea kwa nyumba, tukaachana naye hivyo. On Sunday mimi kuja kasi, nilishangaa sana wakati nilipata wenzangu wakiwa Priesta police station, ambapo walikuwa wameenda kuripoti kupotea kwake. Watu wadudi wanauliwa, watu wadudi wanaibiwa pikipiki, hakuna usaidizi hata kidogo. Sasa ningeomba hii area yetu ya Theta, sababu post moja iko pale Priesta, nyingine iko Darasha. Hapa area ya center ya Juja ama area hapa ya bypass, ningeomba tukue na kaposti na tukue na